kwa tapona. Mungu yupo. Lakini mama, kwa nini shida zimetuelemea sisi tu? Tangu baba fariki. Nafurahi tumefariki pia. Lakini Mungu kama yupo, kwa nini atusaidii sisi? Au Mungu wetu na yuko likizo mama? Vipimo vimeonyesha kwamba ugonjwa wa mama ni ugonjwa wa ajabu sana. Na ikizidi dakika 5 pasipo kupata dawa, basi ujue mama tutakuwa tumempoteza. Usiopona. Sasa leo naacha nafunga nyumba yangu. Shoto huku. Mama. Jamani, mbona leo kitanuka? Awezi kwa kama mezi misita, huku na umu anakuwa sinu ni ugonjwa gani?
Mama.